Kocha Mgunda, pressure ikoje baada ya kupoteza mchezo kwanza? Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo likitokea jambo lolote mshukuru, zuri au baya basi jua Mungu pia alipanga. Kwa hiyo ile mechi imekwisha. Sasa hivi tuna focus kwenye mechi yetu na Mtibwa. Tunacheza na timu nzuri leo. Naamini kabisa kati ya timu nzuri katika nchi Mtibwa ni timu nzuri, ina mwalimu mzuri na wachezaji wazuri. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni mechi ya ushindani. Kwa kulijua hilo na kufahamu hivyo, tumejiandaa vizuri kushindana na wenzetu leo. Mabadiliko ya wachezaji wawili, Shomari Kapombe anarejea baada ya muda mrefu kwenye kikosi, lakini tunaona Pape Osman Sako ameanza eneo ambalo kwenye mechi iliyopita yeye hakuanza. Leo target ya mabadiliko ni nini hasa kiufundi? Kikubwa ni kwamba kila mechi ina game plan yake. Kwa hiyo game plan yetu leo tumeona kwamba tuanze na Sako. Kikubwa ninachoshukuru ni kwamba Shomari amerudi, kulikuwa majeruhi kwa muda mrefu kidogo, kwa hiyo upande wa kulia ulikuwa kuna matata kidogo, na bahati mbaya upande ule wa kulia wachezaji wote walikuwa wameumia. Shomari alikuwa ameumia, Isra ameumia na Jimson ameumia. Kwa hiyo kulikuwa kuna tatizo kurudi kwa Shomari kidogo kumleta hueni kwenye kikosi. Na msao nakwenda kucheza dhidi ya Mtibwa. Umekiri kwamba ni timu ngumu. Tuambie leo umepata siku mbili tu za kupumzika. Hali ya wachezaji wako wako fit kwa dakika 90? Wako ndio maana tumekuja. Na ndio maana tumekuja leo kupambana. Kwa sababu tulikuwa tunajua hiyo pamoja na kwamba ratiba iko very tight, lakini ni lazima tuitumikie. Kwa sababu ilikuwa ipo kwenye ratiba, lazima tucheze. Kwa hiyo vile ambavyo tumefanyia marekebisho, tumevifanyia yale mazuri ambayo yalifanyika pamoja na kupoteza mchezo wa siku ile. Tumeyafanyia kazi ya mazuri zaidi na yale mapungufu tumeyafanyia kazi ili tuweze kufanya vizuri kwa kisha tunapata matokeo leo. Kwa ufupi, kocha Salum Mayanga amekutana mara nyingi, ni ngumu kiasi gani kucheza dhidi yake? Salum Mayanga is my brother, so namjua vizuri sana. Ndio maana nikwambia wana mwalimu mzuri ambaye namjua. Kwa hiyo ni mwalimu mzuri, kwa hiyo najua kabisa leo kutokuwa shughuli itakuwepo kidogo. Shukrani sana. Asante sana. Na huyo ni kaimu kocha mkuu kwa upande wa klabu ya Simba, Juma Mgunda. Yeye ametoka kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Azam FC. Leo ana jambo la kujiuliza dhidi ya Mtibwa Sugar. Niko na kocha mkuu wa Mtibwa Sugar, Salum Mayanga. Yeye atatuambia anakwenda kucheza dhidi ya Simba leo hapa Benjamin Mkapa. Kocha, habari ya leo? Nzuri nzuri. Na unakwenda kucheza dhidi ya Simba. Ni muda mrefu Mtibwa kupata ushindi dhidi ya Simba tangu 2013. Mna jambo la kujiuliza leo? Ya, nadhani kama ambavyo umetangulia kusema, tunajua tunacheza na Simba, timu yenye uwezo mkubwa kiufundi na kimbinu. Kwa upande wetu tumejiandaa kwenye mchezo wa leo kuona tunacheza mechi ya ugenini na kutafuta matokeo mazuri. Anasema ni ngumu timu kubwa kupoteza mechi mbili mfululizo. Kupoteza kwa Simba mchezo uliopita kumeongeza ugumu kwenye mchezo wa leo? Mimi ninachoamini atakayefanya makosa na mwingine akayatumia ndiye atakayepoteza mchezo. Kwa hiyo imani yangu si tutacheza kwa makosa machache sana na kuona tutatumia makosa ya Simba. Eliuta Mpepo, Chazi Lamfia, De Ukanda kwenye eneo la mbele. Una target counter attack leo? Kikubwa tutacheza mpira wa kawaida, kwa maana kwamba patapobidi kufanya counter attack tuta apply, patapobidi kujenga mashambulizi kuanzia nyuma tutafanya hivyo, lakini pia ikibidi kukamata eneo la juu na kuanza kushambulia hapo tutafanya. Vitategemea game.